Hii ni Kapaga Animal Care, sauti ya wanyama, na kama kawaida lengo letu ni kushare detail tofauti kuhusiana na wanyama. Kama tunavyojua kwa wakati huu watu wengi wamehamasika kufuga mbwa na wana mapenzi sana na mbwa wao, na yamefika wakati watu wanatamani kushare kile chakula na mbwa wao. Lakini Kapaga Animal Care tumekuandalia vyakula 10 ambavyo ni hatari kwa afya ya mbwa wako. Kwa hiyo ni kuombe, kama ni mara yako ya kwanza, subscribe na bonyeza alama ya kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Kwa haraka haraka bila kupoteza muda, tukianza na kitu cha kwanza ambacho ni chocolate na caffeine. Katika chocolate kuna kitu tunakiita cerebromine. Cerebromine ina act as a stimulant katika mwili wa binadamu. Lakini kwa binadamu pia kufanyiwa metabolize ni vyepesi sana kuliko kwa wanyama, especially kama mbwa. Metabolism yake inakuwa very slow, ambayo inapelekea kutengeneza sumu katika mwili. Na baada ya kutengeneza sumu katika mwili wa mbwa, inasababisha mbwa kuanza kutapika, kualisha, kuvuja kwa damu ndani, lakini pia maso zake kuanza kutetemeka na kusababisha mapigo yake ya moyo kutokwenda vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka mbali chocolate na mbwa wako. Avocado. Kitu cha pili ni avocado. Katika avocado tunajua kuna kitu tunakiita fungicide toxin person. Hii kwa kiasi kikubwa inakuwa concentrated sana katika mbegu ya parachichi, lakini pia katika stem na katika pit ya parachichi. Na hii fungicide toxin aswa inasababisha mbwa kuweza kutapika, lakini pia kusababisha mbwa kuanza kuharisha. Kwa hiyo ni vizuri kama nyumbani una mti wa parachichi, mbwa asiweze kusogelea sana mti huu ama kucheza sana na zile mbegu, ama kumwekea kiasi kikubwa cha parachichi katika chakula chake. Garlic and onion. Kitu cha tatu ni kitunguu maji na kitunguu swaumu. Katika kitunguu kuna chemical ambayo inasababisha kuwashwa. Inasababisha mbwa kuwashwa katika ule utumbo mdogo au katika utumbo mkubwa. Na pia kemiko hii inasababisha kuziharibu zile red blood cell. Red blood cell kazi yake ni kubeba oxygen kupeleka kwenye seli, lakini kubeba carbon dioxide kuzipeleka kwenye mapafu kwa lengo la kutolewa nje. Kwa hiyo zinapoharibiwa, lazima mnyama atapata matatizo na inapelekea mnyama kuwa anemia. Kwa hiyo hii chemical, kitu kingine ambayo inasababisha pia mbwa ni kutapika na kutokupumua vizuri. Kitu cha nne ni chakula ambacho kina chumvi kwa kiasi kikubwa. Chakula ambacho kina chumvi kwa kiasi kikubwa, kama tunavyojua kwa binadamu pia, kinakuwa si kizuri kwa afya yake. Hata kwa mbwa pia ni hivyo hivyo. Chumvi inasababisha hali ambayo tunaita sodium ion poisoning, ambayo hii hupelekea mbwa seli zake kukauka kutokana na kukosa maji katika mwili, kwa sababu kiasi kikubwa cha chumvi katika mwili inasababisha pia maji kukauka katika mwili. Lakini pia inasababisha mbwa kutapika, inasababisha kualisha na kupandisha joto katika mwili. Na kitu kingine cha mwisho ambayo inasababisha ni zile maso kuanza kukauka. Kwa hiyo si vizuri mbwa wako ukawa unampa chakula ambacho kina chumvi nyingi, na ni vizuri ukawa unampatia maji kwa kila wakati, maji yakawepo kwenye banda lake. Kitu cha tano ni low eggs and low meats. Katika mayai kumekuwa kuna discussion kubwa sana. Ukiangalia wataalamu wengi wamekuwa wakiongelea swala la kumpatia mbwa mayai mabichi, kwamba je, ni mazuri au sio mazuri. Lakini tutaangalia kwamba faida na hasara zake. Mfano, tunajua katika yai bichi lina zile sehemu mbili. Kuna majimaji ambayo yanazunguka kile kiini, ambayo yenyewe yana protini ambayo tunaita avidin. Lakini pia kuna kile kiini ambacho kuna protini tunaita biotin. Hii biotin kazi yake
kubwa ni kufanya kucha za mbwa kuwa imara, kuimarisha nywele zake na kuweza kukua vizuri, lakini pia kuimarisha ngozi na kuifanya ionekane vizuri na kukua vizuri. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya biotin. Lakini moja ya kazi ya hii avidin ni kufanya kuiblock absorption ya biotin. Yaani mbwa anapokula lile yai, hii avidin yenyewe inazuia kufanyika absorption ya ile biotin, ambayo kazi yake ni kusaidia zile kucha kukua vizuri na kuzimarisha na kuisaidia ngozi kuwa kuonekana vizuri. Kwa hiyo kumbe huyu mbwa anapopatiwa mayai kwa kiasi kikubwa inasababisha kutokea deficiency ya biotin katika mwili wa mbwa. Kwa hiyo haishauriwi mbwa wako kumpatia kiasi kikubwa cha mayai mabichi, kwa sababu itatokea upungufu wa hii biotin katika mwili wake. Na ikitokea upungufu wa biotin katika mwili wake, utaona mbwa wako kucha zake zinakuwa si imara, lakini pia utaona kuna hata ngozi yake inakuwa kama ina mabakabaka kama vile vidonda, ni kama inakuwa ni allergy fulani ya ngozi, especially katika sehemu hizi za chini za mbwa. Lakini pia hata kwenye miguu unaweza kukuta kunakuwa kama kuna vidonda fulani zinakuwa zina overgrowing. Na kitu kingine ambacho utaona manyoya ya mbwa yanakuwa hayakui vizuri na yanakuwa hayapo katika mwonekano mzuri. Na katika mayai pia na katika nyama kuna yakiwa contaminated na wadudu wa salmonella ama E. coli, wanaweza wakamsababishia mbwa wako kuharisha, maumivu kwenye tumbo, lakini pia kuharisha damu. Kwa hiyo unatakiwa uwe una uhakika kwamba mayai ambayo unampa mbwa wako yasiwe na vidudu vya salmonella au E. coli. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia kama nyama yako isiwe contaminated ama yai lako lisiwe contaminated na hizi salmonella, itakuwa ni salama kwa mbwa wako, lakini usimpe kwa kiasi kikubwa. Fat meat and bacon. Katika nyama ambayo ina kiasi kikubwa cha mafuta, tunajua kwa binadamu si nzuri na hata kwa mbwa vile vile inakuwa si nzuri. Mafuta mengi katika mwili inaweza ikapelekea kujaa sana katika mishipa ya damu, lakini pia kuzunguka ule moyo. Kwa hiyo inaweza ikapelekea kusababisha magonjwa ya moyo, lakini hata mirija ile sometime kuweza kupasuka na kupelekea mbwa kuweza kufa. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababishwa kutokana na mafuta mengi mwilini ni inflammation of pancreas. Kwa hiyo utaona kwamba mafuta, nyama yenye mafuta mengi si salama kwa mbwa wako. Ni vyema ukampa nyama ambayo inakuwa haina mafuta kwa kiasi kikubwa. Sugar food. Kitu cha saba ni chakula chenye kiasi kikubwa cha sukari. Kwa binadamu tunajua si salama kumpa kupata chakula ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi kwa mara kwa mara. Kwa hiyo hata kwa mbwa pia na penyewe ni hivyo hivyo. Katika afya ya meno yake pia inakuwa si salama. Lazima utakuta mbwa ambaye anapata vyakula vyenye sukari sana, utakuta meno yake yanakuwa si imara. Na moja ya silaha ya mbwa ni yale meno yake. Kwa hiyo kama yatakuwa hayana afya nzuri, atakuwa amepoteza silaha yake. Lakini kitu kingine inaweza ikasababisha mbwa kupata uzito kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuwa damu kuwa na sukari nyingi, ambao hupelekea pia kupata magonjwa ya moyo. Tomato and potato. Kitu cha nane ni nyanya na viazi. Tunajua kwa binadamu hivi vitu havina madhara, nyanya na viazi. Lakini kwa mbwa vinakuwa vina madhara. Mfano kama katika nyanya, katika ile sehemu ambacho kimti ambacho kinashikilia nyanya kile cha kijani, kuna chemical tunaita solanine, ambayo solanine hii kwa mbwa inasababisha mbwa kutapika, inasababisha kuharisha, lakini pia maumivu ya tumbo na kusababisha pia mapigo ya moyo kutokwenda vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kama nyumbani kwako una mche wa nyanya ama una kibustani
cha nyanya, mbwa wako asiweze kutembelea katika miche hiyo, ili kumwepusha na hii kemiko ambayo inaweza kumsababishia matatizo kwenye afya yake. Na kama utaweza kutoa kile kidude cha kijani vizuri, na au kutoa kile kipati cha kati ambacho kipo kwenye nyanya ukaiprocess vizuri, inaweza ikawa sio tatizo kwa mbwa wako. Kitu cha tisa ni dairy product. Tunajua mfano katika maziwa kuna sukari, ambayo sukari hii tunaita lactose. Hii lactose ili iweze kuvunjwa katika mwili inahitajika enzyme ambayo tunaita lactase, ambayo lactase inatumika kwa ajili ya kuvunja hii lactose ili kutengenezwa kitu kingine katika mwili. Kwa hiyo baadhi ya mbwa enzyme hii kwao inakuwa huwa ni changamoto, ambayo utakuta wakitumia maziwa unakuta mbwa anakuwa anavimba tumbo, inavimba tumbo kutokana na yale maziwa, unakuta yamekaa yameshindwa kuwa processed, na utakuta yanakaa kwa muda mrefu na kuwa fermented na kusababisha gesi, na unakuta mbwa anapata bloti. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia mbwa wako kama ana uwezo wa kutumia maziwa ama ana uwezo wa kutumia maziwa. Utaona tu siku ya kwanza ambayo utakuwa umempa, kama mbwa atakuwa ana uwezo, yale maziwa lazima yatamsababisha kujaa gesi ambayo itapelekea kupata bloti, lakini pia itasababisha kuharisha, atasababisha kutapika na kusababisha maumivu kwenye tumbo lake. Kwa hiyo utaangalia na utaona kabisa kwamba maziwa kwa mbwa wangu hayafai, kwa sababu hii enzyme sometime kwenye hizi daily product inakuwa haipatikani. Kwa hiyo unakuta mbwa kuweza kumengenya yale maziwa inakuwa ni kazi kuweza kuivunja hii lactose. Kwa hiyo daily product kwa mbwa zinakuwa sana sio nzuri. Na kitu cha kumi ni mifupa. Unaweza ukashangaa kwamba mifupa je sio mizuri kwa mbwa, lakini kuna mifupa kama ya kuku, kuna mifupa kama au ya ndege aina wengine, sometimes inakuwa sio mizuri, hata mifupa ambayo inakuwa ina size ndogo. Mifupa hii inaweza ikamsababishia mbwa labda kujichana kwenye fizi zake na kupelekea kuvimba, au inaweza ikasababisha choking, yani akawa akakabwa na mfupa wakati anaumeza. Lakini pia inaweza kusababisha maumivu katika utumbo kutokana na kujeuliwa na mfupa ambao anakuwa ameumeza, kwa sababu tunajua pale ni lazima ufanyiwe mengenyo. Kwa hiyo lazima utasababisha kidonda na mbwa kupelekea kuweza hata kufa kutokana na maumivu yale ya ndani, kusababisha uvimbe na kumpelekea kuweza kufa. Kwa ni vizuri kama mbwa wako unampatia mifupa, mpatie mifupa ambayo ipo katika saizi kubwa, ambayo inaweza kawa ni saizi sawa na joo yake ama ikawa ni zaidi ya ile joo yake. Kitu cha extra ambacho tutakiangalia ni ice cream. Ama tunavyojua ice cream imetengenezwa na maziwa na sukari, na kama tulivyosema kwenye maziwa kuna hii lactose, na lactose ili iweze kuvunjwa tunatakiwa ipatikane enzyme ambayo tunaita lactase. Kwa hiyo kwa maziwa sometime inaweza ikasababisha gesi kwa mbwa kama hata hii enzyme itakosekana, na ya sukari inaweza ikasaidia ikasababishia mbwa kupata matatizo kwenye meno yake kama kuoza, meno yake kuoza, lakini pia kusababisha kiwango cha sukari kikubwa katika damu yake na kumpelekea kupata magonjwa mengine ya moyo ambayo itakuwa ni hatari kwa afya ya mbwa wako. Kwa hiyo hizo ndo vyakula kumi ambavyo kwa tumekuandalia kwa siku ya leo. Kama kuna ambacho tumekimiss, labda ambacho unakijua, na kuomba comment hapo utuandikie hicho chakula. Lengo ni kwamba tushare knowledge ili watu waweze kutunza mbwa wao kwa usalama zaidi, kwa sababu moja aim ya vet ni kuwasaidia watu waweze kutunza mbwa wao vizuri. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo, bonyeza kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Asante sana kwa wakati wako, mpaka muda mwingine tena. Bye bye.